wakulima wanahofia kuwa huenda wakapata mazao duni kutokana na kukosekana kwa mbolea na bei ya juu ya dawa za kuua wadudu, huku wengi wao wakitarajia asilimia 40 ya mavuno kupotea. Wakulima wanahofia kuwa hali hiyo itaathiri utoshelevu wa chakula. Colin Shitiabayi anaungana nasi mubashara kutoka Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Mashirima hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, ni kawaida ikifika wakati kama huu ni wakati wa kupalilia mashamba. Ukiangalia mwenye shamba hili, kwa kawaida yake huwa anatumia dawa kupuliza ili kuua kwekwe, lakini mwaka huu alihiari kuweza kutumia watu kupalilia shamba lake kutokana na gharama ya juu ya dawa zinazopatikana katika eneo hili ili kunyunyiza dawa katika shamba hili. Na kuna ile top dressing, ile mbolea ya kutop dress, pia wakulima wengi hawakupata mwaka huu kutokana na gharama ya juu. Inasemekana kwamba kaunti ya Trans Nzoia huenda ikakosa kuzalisha yale magunia milioni 5.5 ambayo huzalishwa kila mwaka katika eneo hili kutokana na gharama ya juu ya katika shughuli za upanzi. Na kando yangu ni shamba ambalo halijalimwa mwaka huu, japo katika miaka zilizopita ni shamba ambalo limekuwa likilimwa na mkulima wa hapa, na tumekuwa tukizungumza naye, anasema uhaba wa pesa pia umefanya yeye kutotekeleza kilimo katika eneo hili. Wanasema sasa mwaka ujao huenda mazao yakapungua kwa asilimia kubwa, japo kufikia sasa bei ya gunia moja la mahindi lenye kilo 90 ni shilingi 6,000 hadi shilingi 7,000. Wakulima wanashangaa ni kwa nini bei ikue juu, na wao pia wameshindwa kutekeleza kilimo msimu huu. Na hapa niko na mkulima mmoja hapa, Frederick. Frederick, hebu tuambie sasa, tutarajia mahindi kiasi gani katika kaunti ya Trans Nzoia? Tulikuwa tukitarajia kila mwaka ni milioni 5, lakini wakati huu huenda hata itafika milioni 1. Kwa sababu wengine wetu walipanda bure, wengine walipanda na mbolea kushi, ambayo ukiona mahindi hayakuingi size moja vile ilikuwa. Ingetekana iende size moja, kine iko futi 2, kine iko futi 3, 4, kwa sababu gharama ya mbolea ilikuwa juu na hatukuweza kununua hizo mbolea kwa bei ile ambayo waliweka. Yeah. Tukiangalia ni msimu wa upanzi tayari umepita na ni msimu wa kupalilia mashamba. Je, ili kurekebisha na tukue na chakula cha kutosha, serikali inapaswa kufanya nini ndiposa wakulima watekeleze tena kilimo kwa haraka? Kitu ambayo ilileta shida ni wizara ya kilimo. Unajua wizara ya kilimo hawakujua, hawaelewi sana ni wakati gani ya kupanda na wakati gani ya kutop dress. Walileta mbolea ya kupanda wakati tuna top dress. Sasa hata ya kutop dress imechelewa. Na kila wakati ambapo tunapewa mbolea, tulikuwa tunapewa mbolea kutosha kuweka ekari moja kilo 100, lakini wakati huu tuliweka kidogo kidogo kwa sababu tulipewa, ikiwa unalima eka 20 unapewa gunia 5, ukiwa unalima eka 50 unapewa 20. Sasa unaona hakuna uwezo ambayo tuliweza kupata mbolea katika mjanga ya Trans Nzoia. Wamezoea mbolea 2-2 kwa ekari moja ya kupanda, gunia 2 ya kilo 50 ya kutop dress. Lakini sasa tuko 50% kwa kila chambo, kupanda, kutop dress, tuko 50%. Na ukiangalia sasa mahindi, hata mahindi itakuwa 20% ambayo tutapata mwaka huu katika nchi hii. Ndiyo nimekuuliza swali, ili kurekebisha hili na mwaka huu tuweza kupata mazao kama kawaida, kama mbolea itapatikana kwa urahisi, je, msimu umeisha ama tungojee hadi mwaka ujao? Msimu imeisha. Sasa tutangojea mpaka mwaka ujao, na tunataka mambo ya kilimo, tunataka kupata mbolea tayari kama mwezi wa 10, mwezi wa 11, ili tukianza kulima Desemba, Januari, tuko na mbolea ya kutosha kuliko wakati huu ambayo tulipata upungufu kila wakati ya top dressing, ya kupanda. Na hata sasa mahindi bei imeenda juu kwa sababu hakuna wale wanataka kununua, ni wengi wakati huu, lakini wale wazee ambao walikuwa nalima ni wachache. Kwa hivyo mahindi ilienda kwa millers. Ile kitu ningeomba ya mwisho ni serikali waweze
kupatia sisi mahindi ile ya food strategic reserve. Yeah, tupate kunia moja moja au mbili tukingojea mahindi hivyo, kwa sababu kila mahali sasa kuna mahindi. Swali langu la mwisho, wewe ni mkulima wa shamba ekari ngapi, na mwaka huu kutokana na gharama ya juu ya upanzi umefanikiwa kulima ekari ngapi? Nilikuwa na lima eka 100 mwaka huu. Hata ile kitu ambaye nipata shida ni mbegu hakuna. Nimelima eka 40 hivi, na nilikuwa natarajia kupanda eka 50 au 60 ngano. Lakini mbegu ya ngano katika Kenya seed hakuna mbegu. Sasa shamba inalala. Nataka weka sasa nyasi. Okay. Yeah. Ni malalamishi ya wakulima katika eneo hili kaunti ya Trans Nzoia ambaye inatambulika sana kuzalisha vyakula kwa wingi, lakini wakulima wanasema msimu huu huenda wakakosa kutekeleza hilo kutokana na gharama ya juu ya pembejeo, licha ya kwa sasa bei ya mahindi kupanda hadi kati ya shilingi 6,000 hadi shilingi 7,000 katika eneo hili, na wengi wa wakulima pia walikuwa wameuza mahindi yao kitambo. Uhaba wa zao hilo pia imefanya bei hiyo kupanda juu. Pia wakulima wakitakiwa kuanzisha mpango wa kuweza kuweka akiba ya mahindi yao, ndiposa wakati bei itapanda waweze kupata faida ya juu. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Mashirima.